Wakanda. Kaeni chini. Lari kangele. Kwa sinema. Wakanda. Kaeni chini. Hebu niwaulize na si kwa ubaya. Nani alisema watu wakiua pusi lazima waweke kwa gunia? Nani alisema? Jamaa anatandika pusi ndani ya gunia ni kama anaua ndovu bwana. Kuna majamaa wengine unapatanga hata ameenda gym, ameinua kabisa, ameshona anatoshana ndovu. Kisha na maana ati anataka kuua pusi gani? Pusi ina mioyo saba. Unaenda hapo na mambio zako ukifikiria ati utakaua wapi? Wengine wananyoa pusi wa Kenya. Sijui hiyo style mulitoa wapi? Ati ukiua kapusi lazima uweke kwa gunia. Who said that? Nani alisema? Unapata mtu jamaa ametoa majasho, alafu kamnyama kadogo kamemsumbua, amekaweka kwa gunia, anakatandika kama ndovu. Natoka hapo ametoa majasho na hakaja kufa. Akifungua gunia hakaja kufa. Kapusi kana mioyo saba. Wacha niwape advice. Kapusi si lazima ukaue kama kako kwa gunia. Hapana. Kaita tu pole pole. Kabembeleze pole pole. Kapatie maziwa pole pole. Kapapase pole pole. Mpaka kakuamini. Na unajuanga kapusi kamekuamini, kakianza kuguruma. Hapo ndio unajua kapusi kamekuamini. Kakianza kuguruma, hata hutahitaji gunia. Hapana. Hutajichokesha kutoa majasho hadi unakatandika ndani ya gunia. Unakashika kwa kisogo na mkono moja. Unachukua rungu yako, unakatandika kwa kichwa. Mara moja tu kanakufa. Muache hizo tabia. Kila mkiona kapusi unaweka kwa gunia. Tua. Unatoka hapo na majasho. Who does that? Who? Wakenya. Unapenda kuua kapusi? Kama mumeweka kwa gunia, sijui hiyo style mulitoa wapi. Wakenya. Unanifurahishanga sana nyinyi.